Mugabe alimaliza Shell Kotecha kutoka kwenye finali seti 2-1. Kwenye finali ya kinadada, Natalie Connell kutoka Argentina aliibuka na ushindi wa kumlaza Celestin Abomo kutoka Gabon kwenye finali. Timu ya Nakumat ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Sofapaka kwenye mechi ya ligi kuu ya kandanda humu nchini, mechi iliyochezwa katika uwanja wa